Niko hapa kwa ajili ya usalama wako. Maana naona kuna vita kubwa mbele yetu. Lakini ile eneo kama nalifahamu. Huu sio mtokafa huu. Watu wengi wanafahamu kwa jina hilo. Ni kwa sababu tu kuna watu wameharibu mila na desturi za mto huu. Ila watu wanaijua historia ya mto huu. Wanaojua ni mto wa Nyaikongo. Maana toka enzi za mababu watu walikuwa wanakuja kufanya matambiko kwenye mto huu. Sonia, unajua mimi nakupenda sana. Na naamini wewe pia unanipenda. Na ndio maana hata unanipa muda wako. Ah, lakini changamoto inakuja pale tunapotaka kushiriki tendo mimi na wewe. Sijui kwa nini kunakuwa kuna vikwazo vingi sana. Hata mimi sielewi. Ikifika hatua hiyo, akili yangu huwa inakataa kabisa kufanya kitendo cha namna hiyo. Lakini pia mjomba wangu ameshanipa vitisho vya kutosha endapo nikifanya hicho kitendo. Lakini usijali, kwa sababu nakupenda, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sina wasiwasi katika hilo. Na nitakuvumilia tu kwa sababu nakupenda. Kwa sasa hautakiwi kufikiria hicho unachokiwaza. Kwa sababu wewe na yeye mko katika dunia tofauti. Tunaondoka. Ila muda ukifika utakuja kwa kazi maalumu. Unajua bwana Gozi, unakosea sana. Kwa sababu haya mambo ulitakiwa uyafanye usiku. Tena usiku wa manane. Lakini wewe unayafanya mchana kwa upe. Kila mtu anaona. Hivi unafikiri hapa kijijini watu watanionaje mimi? Kwamba sina maamuzi juu yako. Ina maana mimi ni mwenyekiti kivuli. Nitaonekana vipi hapa? Wewe ulifikiri hili? Hapo ndo unapokosea bwana Gozi. Na ndio maana watu hawapendi mambo yako yamemate kama hivyo. Tunachifuana bwana. Au basi. Umepigaje hapo? Acha tu. Ah, mwenyekiti. Unajua wewe umekuwa ni muoga muoga sana. Mambo haya sisi wenzako kitambo. Alafu watu wengi huwa wanafeli kwa sababu ya kutazama macho ya watu. Lakini mimi nayafanya haya kwa sababu kuna maana kubwa sana mbele yetu. Sasa kitu ambacho ukijui bwana Maele, mimi kuna bomu la toshima naliandaa. Na hili wachawi wote wakisikia watakuja kujua kwamba Gozi ni nani. Hebu jaribu kutafakari. Light kama wanakijiji wakachoka, wakaamua kwenda kumchukua mganga aje adhalilishe wachawi wote hapa kijijini. Wewe uone kama na mimi nitaonekana nimo. Haya ndio wamezunguka nyumba zote, wakafika mpaka hapa kwangu. Wakaanza kupekua humo ndani. Hiyo ndege tunayoitegemea ndo wakaichukua. Uone kama utazalilika ndugu yangu. Ndio yale ya kuonekana wewe mwenyekiti mwanga, mwenyekiti mchawi. Sasa bwana Gozi, haya mambo sitaki kuyasikia. Wacha. Wacha bwana Mayele. Wewe usione kama hii kazi mimi naanza leo. Na tatizo lenu nyinyi ambao mnaingia katika kazi, mnachipukia, basi mna mashaka na hofu kubwa sana. Kwa mnafanya mambo yenu kiuoga uoga kwa kuwaogopa watu. Lakini nikwambie tu, mimi naaminika sana katika hii kazi. Kuna watu mimi wananiamini. Napigiwa simu na kina Makata, bwana, kina Subiani, kina Sharifu wananiomba ushauri mda mwingine, bwana, nimeenda kupiga sehemu fulani lakini nimeshindwa. Napigaje hapa? Namwambia bwana mtafute. Kuna jamaa huyo mtaalamu kinogo anaitwa Misomisondo anawasaidia. Bwana. Lakini wewe umekuwa muoga muoga sana. Sijui unanielewa. Sasa nisikilize nikwambie. Unakumbuka lile sakata la Shado? Ile sakata la Shado nalijua. Sasa Shado nilifanikiwa kumuua. Lakini kivuli chake kimerudi tena kwa mara ya pili.
Mbona kama naiona hatari na ukuja mbele yetu? Kwa sababu ninavyofahamu mimi, ukishamuua mtu na kivuli chake kikarudi, basi nguvu yake inakuwa ni ngumu sana kuzuilika. Na ndio maana nikakwambia tulia, kwa sababu mimi najua ninachokifanya. Hakuna mpuzi yoyote ambaye anaweza akanizuia katika hili. Kwa sababu nene ndo kizoka ukuti mwana kitambalala ngonyo, mzukulu wa Ngendelazi. Nikisema kulupuka, unakulupuka. Sasa wewe usiwe na wasiwasi wote, kwa sababu hii kazi nimeianza na ninatakiwa niimalize. Ile siku niliyokuja pale, niligundua kwamba aliyosababisha lile tukio ni Shadow. Hivyo natakiwa nimdhibiti kabla hajaleta madhara makubwa zaidi. Na katika hii kazi sisi tumefundishwa kuua, kuzulu na kutesa watu. Hutakiwi kumhofia binadamu hata siku moja. Sijui unanielewa. Nenda kaendelee na shughuli zako. Kama utapata changamoto yoyote, unajua tunapokutana. Nea mdogo wangu, tangia jana nakuona haupo sawa. Alafu uliniambia utaniambia kilichotokea eneo la tukio. Nilikuuliza ni kitu gani kilichotokea huko katika msitu wa Nyara, lakini haukunijibu na uliniambia ukitulia utaniambia, lakini mpaka sasa haujaniambia kitu chochote. Unaweza kuniambia kitu gani kilichotokea huko? Yaani dada, hauwezi amini. Nilivyolala tu nimeamka leo, sikumbuki chochote kichwani kwangu. Sijui kwa nini. Ebu acha masiala wewe. Yaani tukio limetokea jana tu, mara leo hii umeshasahau. Ebu niambie ukweli. Kuna nini kimetokea huko? Ndio hivyo dada yangu. Unaweza kuzani ni masiara, lakini ukweli ndio huo. Sikumbuki chochote kilichotokea kule msitu wa Nyara. Ila subiri tu nitafakari. Nikikumbuka nitakwambia. Kwa nini nikufiche dada yangu? Ai. Hodi. Wenyewe. Ah, Ray. Hey Ray, jamani mambo? Poa Sonia, mzima wewe? Mzima, za masiku. Salama. Umerudi shogangu hata kuniambia mbaya wewe. Yaani udugu wangu usichokijua, tangu nimerudi hakuna safari yoyote niloenda. Na ndio maana tai safari ya kwenda Kisimani nikaikatisha ili nije kukusalimia udugu wangu. Maanake si unajua tuna muda tujaonana. Basi bin kachukua story tuje tuzungumze vizuri. Basi unadhani nakaa udugu wangu? Si unajua mimi hapa niko naelekea Kisimani. Wewe kama vipi, ingia ndani chukua ndoo tuongozane wote Kisimani. Mimi mwenzako ndani nimeshajeza vyombo vyote. Haya basi mimi ngoja niende Kisimani. Basi sawa, ukimaliza mambo yako utakuja tuongee. Sawa. Rafiki yako naona amerudi. Amerudi na hivi ndo amekuja hivi kunitaarifu kwamba amesharudi. Rafiki yako safi sana yule. Sasa kitu kimoja, nilikuwa nataka nikuulize kirafiki tu. Unaonaje yule shoga yako akaja kuwa shangazi yako? Sawa, kwa kuwa yule rafiki yangu, nitafurahi sana ukimwoa akiwa shangazi yangu. Lakini mjomba, kwa nini hutaki na mimi kunisikiliza? Angalau na mimi nikawa katika mahusiano
nikafurahia mapenzi yangu kama watu wengine. Kwa nini unanyima uhuru? Yaani mtu akikwambia jambo lazima uingize ushubwada ushubwada wako. Nisikilize nikwambie. Hebu nenda kaniletee ugoro wangu. Samani mjomba kama nitakuwa nakukosea. Hivi huo ugoro ambao unautumia unaona uko sawa? Kwa sababu ukishatumia huo ugoro wako ni lazima utakuwa unatimatima mate kila muda. Sasa unafikiri mrembo kama yule atapenda? Hebu achana habari ya ugoro mjomba wangu. Na ndio maana nikakwambia huo mdomo mdomo wako huo. Labi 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 labi. Kama umekula usembe vile. Vinywele kama unafukuza mvua. Hebu nenda kaleta ugoro. Huu hapa mjomba. Sonia. Ha, Ray. Ah, Sonia, nilikuwa nakuuliza kile kisima cha Mzee Mbingwa, hivi kitakuwa bado kina maji au kimekauka? Kinakaukaje? Mvua zote hizi jamani, ingekuwa kiangazi kweli. Ah, manake nilikuwa nahofia nisije nikajichosha nikaenda mpaka kule bondeni, afu kumbe nika kama vile nimesumbuka. Hamna bwana udugu wangu. Haya mjomba, kazi kwako. Mjomba Gozi kwema? Mjomba Gozi sasa. Ndio kunyima hili. Nakusalimia tu mjomba. Zama. Aya basi udugu wangu mimi naenda. Basi poa utanikuta udugu. Haya. Aya sasa umeona mjomba? Amekuja mtoto mzuri hapa umeshindwa kuongea kwa sababu ya miugorogoro yako. Sonia, kuanzia sasa mimi ugoro basi. Maana nimeyaona madhara yake. Sasa basi. Kamata hii. Nenda katupe. Ukiniona tena natema mimate, niite mbwa. Kweli mjomba umeamua kubadilika. Haya. Mara zote nimekuwa nikikuuliza maswali yangu, ulikuwa ukinijibu tu kwa mafumbo. Lakini mpaka sasa bado hujaniambia wewe ni nani. Naitwa Jipangura Mkongo. Kipangula Mkongo? Mbona? Hili jina kama nimeshawahi kulisikia kwenye familia yangu. Hata mimi ni mmoja katika familia yako. Ina maana wewe ni babu yangu ambaye nimeshasimuliwa amekufa miaka mingi iliyopita. Ndiye wewe Mzee Mkongo? Nilidhani utaulizwa maswali ya msingi. Kwamba Gozi kwa nini alikuua? Hata hilo pia ni la msingi. Nahitaji kujua. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu hakuna nililomkosea. Mimi nilikuwa na mahusiano mazuri tu na mpwa wake Sonia. Hicho kitendo cha kuwa na mahusiano na Sonia ndilo kosa ulilofanya. Kwa sababu huyo ni malkia kwake. Malkia? Malkia kivipi? Kwa sababu yule binti ni bikira. Hivyo ana maana kubwa sana katika kazi zao za uchawi. Na ndio maana Gozi hatamani kabisa mwanamume yoyote kumsogelea yule binti. Kwa hiyo babu?